Kwa hivyo tuangalie Mrima. Mrima ni mume wa Magwasha. Ni babake nani na nani? Sayore na Kanjewa. Na anakutana na Magwasha alipokuwa karani katika idara ya maji. Yani yeye wakati anakutana na Magwasha, yeye Mrima alikuwa anafanya kazi katika idara ya nini? Ya maji. Kwanza ni mwenye bidii. Kwa sababu tunaelezwa alikuwa kwanza kufika afisini na alikuwa pia wa mwisho kuondoka. Ukurasa 15 tusome. Karibu na ofisi ya chifu kulikuwa na jumba kubwa la ghorofa tano lililokuwa makao ya idara kadhaa za serikali. Mojawapo ya idara hizo ni ile ya maji. Idara hii ilihusisha maafisa waliotekeleza nyadhifa mbalimbali. Hapa ndipo Mrima alipofanya kazi kama karani. Alikuwa kijana mcheshi na mwenye bidii sana katika kazi yake. Alivalia nadhifu. Kila wakati alivaa suti ambazo alizobadilisha kila uchao. Kwa ufupi, alikuwa kijana maridadi aliyevutia wengi kutokana na tabia na unadhifu wake. Alikuwa wa kwanza kufika afisini na wa mwisho kuondoka. Aidha, aliwahudumia watu kwa ukarimu na unyenyekevu. Wafanyakazi wenzake walimpenda kutokana na uchangamfu, ucheshi na umaarufu wake kazini. Alikuwa mcheshi ambaye alikosekana kazini mwake, watu walilalama. Vizuri. Pili ni mlevi. Tunaona anapotelea mtaa wa Punda Mali ambapo anakwenda kule kunywa vileo. Tatu ni mjinga. Ni mjinga kwa sababu anapotoshwa na Sangilu. Anapotoshwa na Sangilu ambaye anampa pesa, anakubali pesa za Sangilu ambaye anampotosha. Na anajua vizuri Sangilu anataka mkewe nani? Magwasha. Yeye ni mjinga. Unakubali mtu ambaye anataka mkeo ndiye anakupa pesa na anakupotosha. Wewe ni mjinga. Ukurasa 37 tusome. Eti familia. Kwani mimi mjinga niache mapesa haya yote yanipite bila kuyafaidi? Kipato ni hicho kidogo, hata hakiwezi kulisha jamaa yangu kwa juma moja. Potelea mbali, Magwasha na wanao watajipanga. Pombe ya Uwerere siachi ng'o. Najua Sagilu alimpenda sana Magwasha wakati mmoja, lakini si sasa. Hana haja naye. Kwani akina Siaba wako wapi? Ha, Mrima, vunja mifupa ukiwa bado una meno bwana. Vizuri. Pia ni mbinafsi. Yeye anaenda kustarehe na zile pesa anazopokea kwa Sangilu, na anaiacha familia yake ifanye nini? Anaiacha familia yake bila pesa za malezi. Anatelekeza ile familia yake. Si tumesoma hapo vile amesema? Pia yeye ni msikivu. Japo ilikuwa vigumu yeye kufuata ushauri wa kina Lonare, lakini mwishowe anarejea nyumbani. Kwa hivyo yeye ni mtu wa kusikia, alisikia na kurudi huko. Ilikuwa vigumu mwanzoni, lakini mwishowe alisikia yale, alisikiliza yale ambayo ushauri wa kina Lonare na akarejea nyumbani. Pia ni mbabe dume. Yaani yeye anajiona ni bora kuliko mwanamke, kwa sababu anashikilia zile mila ambazo mwanaume anapewa nafasi kuliko mwanamke. Ukurasa 41. Mimi ni mkeo, usinifiche lolote. Nilikuwa afisini
ulimi mwako nikamuona ukipewa. Mrima sasa alinywea, alimtazama tena mkewe lakini kwa taharuri, akauficha uso wake kwa viganja vya mikono, utadhani ni mtoto aliyeshikwa akiiba sukari. Hizo pesa ambazo unapewa na maasili wetu, mbona unazikubali? Hata kama unazikubali, mbona uzileti nyumbani tukazitumia sote? Kumbuka tuna watoto wanaotegemea. Mrima, maneno ya mkewe yalimpekecha maini, alianza kujikuna kichwa kisichokuwa kikiwasha. Mrima alinyamaza chini bila kutamka neno. Mangwasha naye akaendelea kukaza kamba. Leo alitaka kujua mbingu na mbichi, hivyo akaendelea kumsaili kwa maneno aliyodhani yangemtoa nyoka pangoni. My love, una uhusiano gani na Sagilu? Jana nilishuhudia akikupa pesa nyingi sana. Kumbuka vile alivyokutusi alipoona usuhuba wetu hawezi kuvunja. Kumbuka kile kimanganicho siku ya harusi yetu. Vuta fikra, mume wangu, jihadhari usimkumbatie simba ukidhani amelala au anakutafutia mke mwingine. Mangwasha alisaini, sina mke mwingine, lakini unizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanamume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo, azae na kuitumikia jamaa yake bila kuulizauliza maswali. Mrima alimwambia bila kujali. Lililomshangaza Mangwasha ni kwamba mumewe hakutaka kumtazama usoni. Soni haingemruhusu kufanya hivyo. Alijua mkewe hayajua yote aliyokuwa akifanya siku abii aliyonena afisini. Si unaona hapo amesema vizuri, yaani yeye amesema ana mke mwingine lakini hakuna mtu anamzuia kuoa mwingine. Pia yeye ni mtamaduni. Wakati ambapo aliambiwa arudi nyumbani ndio aweze kutunzwa na Mangwasha, yeye anasema anachelea kurudi kwa sababu hataki kutunzwa kama mtoto. Ukurasa 101. Haya, tufike pale tutakamilisha kesho.